Je, unajua sababu kubwa ambayo inayowazuia watu wengi washindwe kufanikisha ndoto zao ni kwamba wanashindwa kujiweka wawe mbele. Wanaweka kwanza distraction, watu wengine na vitu ambavyo havina maana kabisa. Lakini ukijifunza kujiweka wewe mbele kwanza, maisha yako yataanza kuwa rahisi. Utajua nini cha kutilia mkazo, utajua nini cha kusema hapana, na utapata muda wa kweli wa kuboresha maisha yako. Leo nitakuonesha hatua kwa hatua jinsi ya kuanza kujiweka mbele kabla ya chochote kile na jinsi itakavyobadilisha maisha yako kabisa. Namba moja, elewa thamani yako. Kwanza kabisa, hautoweza kujiweka mbele kama haujui thamani yako. Watu wengi wanaishi maisha ya watu wengine, wanajaribu kumfurahisha kila mtu, wanawekeza muda wao na maisha yao kwenye vitu ambavyo havina kabisa faida kwao. Hebu jiulize, nini kipaumbele changu cha kweli? Nini kinanipa growth halisi? Hii ni hatua ya kwanza, lakini ndo msingi wa kujiweka mbele kweli. Namba mbili, weka mipaka. Kisha ujifunze kusema hapana. Kusema hapana sio binafsi, ni nguvu. Wakati mwingine watu watakushirikisha kwenye vitu visivyokuwa na maana. Usipojua kusema hapana, utapoteza muda wako, energy yako itashuka na growth yako itapungua kwa kiasi kikubwa sana. Mfano, ukiwa umeweka muda wako wa kujifunza au muda wa kufanya kitu cha maana, usiruhusu simu pembeni yako, usiruhusu mitandao ya kijamii au watu wakusumbue. Hii ni njia mojawapo ya kujiweka wewe mbele kwanza. Namba tatu, jifunze kujua tofauti kati ya urgency na importance, kwa sababu watu wengi wanasukumwa kufanya vitu haraka haraka ambavyo havina umuhimu. Ukijua tofauti ya urgency na importance, maisha yako yataanza kuwa rahisi. Urgency ni kitu ambacho kinataka attention yako sasa hivi. Importance ni kitu ambacho kinakujenga na kuboresha maisha yako. Mfano, kuangalia notification kwenye simu yako, hii si importance, lakini kuwekeza muda wako kwenye vitu vya kujiboresha na kujifunza ni importance. Hii itakusaidia kuendelea mbele bila kupoteza muda wako kabisa. Namba nne, weka rutini za kujifunza na kujiboresha. Kujiweka mbele haina maana kusema tu hapana kwa wengine. Inamaanisha inakubidi ujifunze kitu kipya kila siku na uweke ratiba yako ambayo inaeleweka. Anza rutini ndogo, kusoma vitabu, kuandika malengo yako, kujireflect kila asubuhi na jioni. Hizi rutini ndogo ndogo ndo zitakazo kusaidia kukujenga na kufahamu unapokwenda nini kinakufaa, na wengine hawatoweza kabisa kuharibu mafanikio yako. Lakini watu wengi wanavutiwa na distraction, wanafuata mambo ambayo hayana faida kwao. Lakini ukianza kujiweka mbele, utajua nini cha kutilia mkazo. Utakuwa na clarity ya maisha yako, utapunguza msongo na stress, na utakuwa na maisha bora ambayo yenye maana. Hatuwezi kubadilisha maisha ya watu wengine kama wao hawajaamua, lakini tunaweza kudhibiti jinsi tunavyoweka mipaka. Kama unataka maisha yako yawe rahisi na yenye maana, anza kujiweka kwanza mbele kabla ya chochote kile. Jifunze kusema hapana kwenye vitu ambavyo havina maana na wewe, na uweke ratiba za kujijenga. Pia kumbuka, growth haitoweza kutokea kama wewe mwenyewe hauwezi kujiweka mbele. Anza kujiweka mbele na maisha yako yatabadilika kwa kiasi kikubwa. Pia usisahau kulike hii video, kushare na mtu ambaye anahitaji kusikia ujumbe huu. I love you guys. Thank you for watching.